What's up, my good people? Hope uko fit, hope kana kuendea vifine mbaya. Manze, I'm the official smoker. Unaweza nipata everywhere, TikTok, Instagram, the official smoker. Unaweza ni follow hapo hivyo nitakufollow back. Na kama uja subscribe hapo hivyo tikiteke. So like, leo nimekuja na compilation ya Lucy Smiles. Lucy Smiles ni dema amekuwa crazy hapo hivyo TikTok ni nini amekuwa like. You know, by the end of TikTok, a demo mwenye ana grow. Okay, from last year, ana grow take sana. Because, tunachekia mi, ana gain ma followers mba above. Na so like, wase wengi wa mimu approach, like ni nini ma brand. Saini brand ambassador wa vitu mingi. Because, anafanya kitu poa by the way. Ni dema mechangamuka ni nini achapa challenge fiti sana. So like, leo nataka tu muone venye yao changamuka hapo hivyo tucheki. Tufanya hii reaction, tucheki nini na nini yenye ufanya hapo hivyo. Tuende kazi sasa, tuone. Vile katakuwa sasa. Check, suna check yani, anakuwa tu crazy, suna check tu yani, your design tu yani. Hata unaweza kuja tu na kitu yako tu specifically, no kwem deadly. Tuende kazi. Wacha tucheki sasa venye kanaendelea. Yani. Yani suwajeki, akienda hivi, arudi hivi, asha kuchanganisha, manzea asha arudi tena kistingo kingine tena. Banga. Alafu lazima yani usmile tu yani kwa kamera. Suwajeki venya na smile yani, cheki tu, kitu ya kwanza yani, awezi kosa kuona hii video yake. Tuwane kazi. Tuwane tena nini na nini ya mifami kwa tena kia. Yani sunacheki, yani anafanya tu kitu simple, yani hadi ya stressiki. So like, kama watakuwa kaa yeye, hata wekua crazy na ukue creative. See you next time, subscribe hapo hivyo.